Maisha Mombasa yakupeleka vipi kaka? Maisha yako nywe. Maisha yako shega, shida ni chumvi. Chai chumvi. Ugali chumvi. Nyama chumvi. Kila kitu chumvi. Mboga wenyewe chumvi. Lakini kuna joto. But sisi kama hot men, tumezoea hii maneno. Man's not hot. Man's not hot. Na kufikia hivi sasa ni msamiati gani ambao wewe mwenyewe umejifunza? Ah, msamiati ambao nimeupata. Shingapi? Mfano katika sentence. Bombolulu shingapi? Aya. Chapati. Daladala. Shingapi? Stage kila stand ni shingapi? na tuwale. Na madafu. Tuwale. Na barafu. Ice tumeambiwa ni barafu. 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 Mahame. Basi pale lile. Shikamoo. Pombe lile la blue yaitwa samahati. Samawati. Samawati. Wacha. Wacha. Samawati. Shingapi yo? Shingapi. Tutamaliza kutekeleza. Na mahamri ya ngapi? Stay tuned. Drama Festival 2023. CCD Widea. Live at Coast. NYS. Kenya. Mambo live. Come on. Mambo live. Unakwambia tumeshafika Mombasa. Hapa kuna audience hapa. Hapa ni confident. Bombululu. Shekalifa. Yani kama vile mambo shwari, mambo sheka, mambo barida. Twende a chapo na chai moto, na jua ni moto. Kila kitu ni mo. Bye.